DJ, eh? Umeamua hii madaraka tunaanza na manze tukisema tu thanks bana. Vima manze, it's been many years since we achieved. Since madaraka manze, umeamua bana wajo, tukisema thanks mle na fama. Karibuni sana watu wangu, you know how we do. I'm your host for the day, wananiita Kijana Abu, na niko hapa na the mashup don mwenyewe. I go by the name of DJ Zavi, aka the Mashup Don, uko ndani ya Triple P TV, Kenya's number one music TV station. Kenya's number one international, bro. Umesawa international, international bana. International music station, vile inafaa, man. Karibuni sana, tumewahata, vile inafaa, man. Niambie, bro, eh? Yeah. Where wiki yako imekuwa aje? Mi wiki yangu imekuwa fiti. Wiki tu niko thankful, at least niona wiki nzima maze, freshy. Kasha li turn up kwa gig, ba? Kasha li turn up kwa gig last weekend, by the way, big up yourself, kwa li kuja show yangu, Friday, saa tona Sunday, na wapenda wote. Nilikona pale uki mix bana, ume nini mbaya? Lazima maze, lazima get a taste of extra sound entertainment. Number one, vile inafaa, baba, vile inafaa, man, hata mi wiki yangu likuwa fiti maze. Yeah. My jobs bana unanadi tuko na new things man huko ndani bana tuna grow studio ina grow man thank you so much to everybody who came to me man my speakers neither ziko job hadi zime zimetokea so shukran manze shukran to everybody like so sounds man you know how we do so tuonge bro last week sema vitu kufanyika bro last week vitu zime happen mbaya man mbaya bro baba event gani ili happen last week naweza share na wa Kenya na dunia mzima kuna kijana pale anaitwa Nadra a member of the Decimators by the tuambie bro signed under Decibel Records ame release album maze. EP. Ali drop album on Friday inaitwa Nadrenaline. Yeah. Kijana pale amechanjisha. Ngoma moto tena cha streets. Kuna ngoma kwa hiyo album ni bamba ni kafuti. Hiyo ngoma ni kali. Ameficha. Si Butrus. Not Butrus. Ameficha 00. Ameficha Konkodi. Mbona na amechachisha, acha nikwambie bro, nilikuwa nisikiza this stuff ni fire vile inafaa but hiyo rende yao inakaa ubaya the one first record is baya. Niliona kwa studio pale wakiwa na yombo yote bona the whole click basi walikuwa wamechangamka mbaya. Tuendelee pale kali pale ametoa kitu kingine ngori kali wrist Crispa na Butrus Munene. Eh, wametoa ngoma pale kali sana man. Nasikia wanatafuta na poeta. Hey, wanatafuta na okay. Oh my days. Oh my days. The blessing inatafuta. No fala sana lakini manze. But manze wali calligraph na butina Crispa na Crispa ametoa ngoma fulani safi na itandovu ni kuna by then perform fiti pale kwa streets of need nafaa kwa uje isikia ndo itafuta ni kutali sana ngoma fiti sana bro tutoke kwa ma ninja kiasi pia pia mademu kuna demu anatesa huku inje bana Femi uno namba moja bana ametoa nini yake bana pale album inaitwa anafanya kazi sana anafanya kazi sorry baba kwanza because he's in party on Friday ili attendiwa say wasee mama noma kuna the way unaonekana ni ali attend party sasa bitch pale niko bitch alikuwa na pia kijana wetu mgoni bana kijana anafanya kazi pale Mr. 808 pale anafanya kazi kaka Empire pia alikuwa present King Kaka himself rabbi staff iliweza mbaya bro na tuendelee sasa bro Sumila pia pale Sumila anatesa huko anatesa huko kwa pwani kule Mombasani kule anatesa pale ametoa album nyingine hapo ngori nyingine ngori King eh kijana pale anapiga kazi safi watu wameamka Wasa umeamka all of a sudden, inaonekana May June ndio inakuwa time ya si kunini ba. Wasa napiga kazi mbaya man. So shout out to everyone man wamefanya kazi safi out here man. Vile inafaa eh. Na as we go to our next segment man, issue yetu ya leo itakuwa ingine ngori man, itakuwa ingine faa. Tuko na msanii hapa ako nominated to so many awards. Msanii mwingine hapo ngori man. Guess kuna mgeni bana na anachachisha kuchachisha eh anatesa kwa hii street bro eh unaonaje baba utatuangushia vile inafaa utupeleke bana baba hiyo eh haya sawa and as you're listening manze if you're watching this
usisahau Extra Sounds Monday, Extra Sounds Entertainment, Triple P TV on all social media platforms bana. Tuko hapa ndani tunachachisha vile inafaa man. Let's go bana.